Hi Justice Friends, ni siku nyingine tena na kukaribisha hapa kwenye YouTube channel yetu. Lakini kabla ya kufanya kitu chochote, kwanza hebu gonga hiyo kengele hapo, alafu subscribe ili kama tuna post kitu hivi uwe wa kwanza wewe kupata ya content zetu tunazoziposti. Lakini pia tusaidie kushare hii link, kwa sababu tunasema elimu haina mwisho. Kuna watu wengine wanahitaji pengine kuona kazi za plumbing zinazofanyika nini, kwa hiyo hawajui wapi watapata. Kwa hiyo hebu tusaidie kushare link kwa wadau wengine, lakini unaweza kutuachia pia comment hapo chini kama una maswali, kama una kitu chochote. Ukishamaliza hivyo vitu vyote, alafu njoo uangalie content yetu tunaendelea nayo. Leo tuna jambo gani nataka kukuambia. Kwanza kabisa leo nina furaha sana kuliko siku zote, labda niseme. Furaha nilionayo kwanza, napenda kuwashukuru supporters wetu wote. Yani hakuna neno jema la kusema. Kwa mfano kama mtu akikutendea jambo zuri, yani hakuna neno zuri la kusema zaidi ya kusema asante. Sisi tunapenda kuwashukuru sana supporters wetu wa Justice. Tangu siku ya kwanza Justice imeanza cooperate shughuli zake, mmetusupport sana. Hatuna neno zuri la kusema, lakini tunawashukuru. Haijalishi kwamba tulizingua mahali gani, lakini bado mnaendelea kuwa na sisi. Sisi tunasema siku zote mkamilifu ni Mungu peke yake. Sisi wanadamu tuna mapungufu mengi, lakini mmeweza kutuvumilia na mkatuvusha mpaka hapa tulipo. Kwanza kitu ambacho nataka kukisema siku ya leo ni kwamba tangu tulipoanza kufanya cooperate shughuli zetu za plumbing, tulikuwa tunatumia jina tu la biashara. Tulikuwa tunaitwa Justice Plumbing Service, ni sole proprietor. Kwa watu wanaofanya biashara ukisema sole proprietor wataelewa. Kwa hiyo tulifanya kazi, mkatuunga mkono, tukafanya vitu vikubwa, tukafanikiwa sana. Lakini unajua maisha lazima yabadilike. Yaani hata mtoto mdogo anapozaliwa anaanza kutembea, kukaa chini, anaanza kutambaa, anatembea, yani hivyo. Kwa hiyo tunasema Justice ni kama living things, kwamba lazima kitu kibadilike. Kwa hiyo leo napenda kuwatambulisha rasmi kwamba tumekuwa kampuni. Kampuni kwa maana kwamba tumetoka kutumia jina la biashara peke yake, sasa tumekuwa kampuni kwa maana kwamba unapokuwa jina la biashara peke yake kuna kazi zingine huwezi kufanya. Lakini unapokuwa kampuni maana yake kuna kazi zote unazifanya bila shida, kwa sababu utakuwa umemiti zile standards zote za serikali. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo. Kwa hiyo leo kuanzia leo tutakuwa tunaitwa Justice Pipes Limited. Kwa nini Justice Pipes Limited? Ni jina ambalo limebeba vitu vingi sana, kwa sababu sisi tangu tunaianzisha Justice tulikuwa na vision nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo unajua kitu kama wanavyosema kwamba kila kitu lazima kianzie mahali. Kwa hiyo imeenda tumefika mahali sasa tunahitaji kukua. Kwa hiyo jina la Pipes linakuja na vitu vingi sana za kuboresha kwenye kazi zetu za plumbing. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2023 tutaboresha kazi nzuri sana kwenye kama unajenga, kama unataka kufanya bathroom ziwe za kisasa. Kwa mfano ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza kuona jinsi kazi zetu tunazofanya. Kwa hiyo mwaka wa 2023 tutafanya vitu vikubwa zaidi kwenye kuboresha kazi kwa sababu sisi kwenye kazi zetu kwa tunasema tunafanyaga tathmini. Kila baada ya mwaka unapoisha tunajaribu kukaa kuona kitu gani tulikosea mwaka uliopita, kitu gani tunataka tuboreshe, kwa sababu pia tunapofanya kazi tunapata maoni kwenu kwa tunawafanyia kazi zenu. Kwa hiyo inatufanya tuwe bora zaidi. Kwa hiyo sasa tunaitwa Justice Pipes. Kwa hiyo maana mwakani tunaboresha namna ya utendaji wa kazi. Kuna vitu vingi ambavyo hapa siwezi kuvisema kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanasema action speak loud than words. Kwa hiyo tunataka sisi vitendo viongee zaidi kuliko maneno. Hatuna jambo zuri sana la kuwaambia. Kwa kweli jinsi tunavyoona, kwa mfano mpaka tuna ofisi mbili sasa hivi. Hii ni ofisi yetu ya Kibaha. Tuna ofisi nyingine iko pale Kimara, lakini hii ni uzao wa support yenu ambao mmetupa sisi kwenye kazi zetu, kazi za plumbing ambazo mmekuwa mkitupatia mara zote. Tunapenda tuombe radhi kama kuna mahali watu tuliwakwaza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuwa na expectation kubwa sana kwako, afu pengine usimiti zile yale matarajio yake. Kwa hiyo tunasema mtuie radhi sana, lakini tunawaahidi mwaka huu 2023 na miaka inayoendelea mbele, Mungu akitupa uzima, tutafanya kazi zetu kwa weledi na kwa ubora zaidi, pengine maradufu ya vile ambavyo tumefanya kwenye miaka iliyopita. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nataka nikuoneshe kwamba sasa sisi tuko serious na hiyo na kampuni yetu. Kwa hiyo maana yake hii unaona kama hii hapa ni VAT registration, kwa maana kwamba tumepata usajili kwenye mamlaka zote za serikali. Kwa hiyo namba yetu ya VAT hii hapa. Hii hapa ni leseni yetu ya biashara tumepata, na pia tuna tin namba ya kampuni. Hii hapa inaitwa Justice Pipes Limited. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni kwamba
tunaomba muendelee kutuunga mkono, na hata pale ambapo tumekuwa pengine tumefanya isivyowapendeza, tunaomba mtuwie radhi kabisa. Jueni tu kwamba sisi ni wanadamu wa kawaida na tuna mapungufu mengi sana, pengine kuliko hata mnavyodhani. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini tunaahidi kwa sababu sisi ni watu timamu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya pia evaluation kwenye kazi zetu na namna tunavyo interact na watu, kwamba tunapomaliza kazi ya mtu tuone kwamba je, ameridhika kwa kiasi gani, au kama hajaridhika ana maoni gani kwetu sisi. Wengine tunawafanya nao kazi wanatupa maoni, kama hawajaridhika au wameridhika wanatuambia, lakini wengine huwa hawawezi kusema. Tunajua kwamba tunatofautiana. Kwa hiyo nataka niseme ni kwamba tunafahamu kila kitu tunachofanya na tunaomba mtuunge mkono. Mwaka 2023 tutafanya kazi nzuri sana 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 kuliko pengine hata inavyotarajiwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana Justice Pipes Limited. Kazi zetu ni zile za plumbing kwa viwango bora zaidi. Tutaboresha kitengo cha mawasiliano na kila kitu. Zaidi ya yote, Justice itakuwa kuwa mkombozi mkubwa sana kwenye kazi za plumbing. Kwa sababu sisi tangu tunaanza mawazo yetu, tangu mwanzo tunaanzisha Justice, ni kwamba lengo ni kwamba mtu anapojenga, anapofikiria swala la kufanya kazi za plumbing, aifikirie Justice. Tunashukuru kwa kiwango hicho, ingawa kwa hatua hiyo, ingawa labda pengine hatujafika vile tulivyokuwa tunatamani, lakini tunasema safari ni hatua. Tuombe tu uzima, Mungu atupe afya njema, atupe kuishi vyema, tutatimiza makusudi yenu kwenye kazi za plumbing, kwa sababu tunaamini sisi kazi ya plumbing inahitaji utulivu na inahitaji professionalism, na sisi tunaweza. Kwa hiyo karibu, kwenye ofisi zetu, ofisi yetu ya Kibaha picha ya ndege, lakini pia tuna ofisi yetu ya Kimara Korogwe. Tunauza vifaa vizuri sana vya plumbing. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo wewe utavimudu kwa bajeti yako, na tunaamini kwamba utafurahia kazi yetu. Haijalishi tuko Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza ukatualika tukaje tukafanya survey kwako, tukakupa quotation. Naamini utamudu bei zetu, kwa sababu ni vitu vya kawaida, kwa sababu tunaamini sisi ufundi ni biashara kama biashara nyingine zote zilivyo. Kwa hiyo tunakupa quotation, tunazungumza biashara. Ukiridhika kufanya kazi na sisi, unafanya kazi bila shida, na sisi tunakuhakikishia ubora wa hali ya juu kabisa ambao utajutia. Kwa hiyo bwana, usiache unaweza ukatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna Instagram, tunatumia Justice Pipes Limited. Tuko Facebook pia tunatumia Justice Pipes Limited, lakini pia kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu sana, subscribe, share link, tuachie comment nini na vitu kama hivyo. Asante sana.